Jothurwa untie. Unena maber. Unena maber. Munaniona vizuri. Hapa munaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna. Na nyinyi ni kina nani? Nyandiwa, nyinyi ni kina nani? Tuliamka asubuhi tukakuta wamefunga barabara. Lakini nyinyi watu wa Nyandiwa nataka mjipigie makofi kwa sababu muliingia nyinyi wenyewe. Mukatoa hiyo takataka walikuwa wameweka kwa barabara. Walisema hatuwezi kufika Nyandiwa. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Mimi na mambo mawili peke yake. Jambo la kwanza nataka nichukue fursa hii ni washukuru nyinyi watu wa Nyandiwa, watu wa Suba na watu ya Homa Bay kwa ujumla. Kwa miaka 9 ambaye nimekuwa katibu wenu mkuu wa chama cha ODM, katibu mkuu wa baba Raila Amolo Odinga, mumeniunga mkono, mumenishikilia, mumenionyesha heshima. Nataka niseme asanteni sana kwa hiyo support ambayo mmenipatia nyinyi. Jambo la pili, nataka niwahakikishie hata mahasidi na maadui wakijaribu kuleta propaganda kati yetu, hatuachani. Ambia mwenzako hatuachani. Hatukosani. Hatuachani. Mimi na huyu mheshimiwa Babu Owino na mheshimiwa James Orengo ambaye yuko pale na jamii mzima ya Mulembe na jamii mzima ya hapa watu wa Luo Nyanza, hatuachani na hatukosani, si ndio? Mimi ninavyojua nyinyi wote watu wa Homa Bay mnakumbuka vitu baba alikuwa anatufunza, si ndio? Baba alitufunza tuweke demokrasia mbele, tuweke uhuru wa wananchi mbele, tuweke utawala wa sheria mbele. Saa hii kuna watu hapa Homa Bay wanatuambia ati nyinyi watu ya jamii ya Luo Nyanza mumechoka kupigania demokrasia, ati mumechoka kupigania uhuru, ati mumechoka kupigania haki za kibinadamu, ati nyinyi bora barabara ijengwe hata wakiua Albert Ojwang ni sawa. Mnakubaliana na hii wakora? Mnakubaliana na hawa watu? Tuendelee ile barabara baba alitufunza, tuendelee barabara baba alituachia. Nataka niulize hapa Homa Bay, hapa ndio tunaambiwa ati Ruto ako na kura hapa Homa Bay, kwa sababu vile babu amewaambia na vile mheshimiwa Karoli amewaambia. Tumetembea Kenya mzima kama kikosi cha Linda Mwananchi, tumekuwa kule pwani, mheshimiwa Mwashako yuko hapa atawaambia hakuna kura ya kasongo kule pwani. Tumeenda mpaka Nakuru, tumeingia Umasaini, tumekuwa Kisii na kina Kibagendi, tumekuwa kule Western, hakuna kura ya kasongo mahali popote. Sasa wanatuambia hapa ati ndio stronghold ya kasongo. Nataka mseme kwa sauti moja Nyandiwa, mahali wengine wako wasikie. Hapa mnasemaje? Kasongo, kasongo, kasongo. Aende asiende? Aende asiende? Mimi nataka mjue shida zangu zote ndani ya chama cha ODM zilianza siku ile polisi walitoka Nairobi wakakuja hapa Homa Bay, wakachukua kijana mdogo anaitwa Albert Ojwang, mnamjua hamumjui? Wakampeleka kwa cell, wakapiga yeye huko mpaka wakaua. Mimi nikasema tulikuwa tumeandikisha mkataba na chama cha UDA kwamba mauaji ya kiolela ya vijana itasimama. Siku ile waliua Albert Ojwang, nikasema hiyo ndio mwisho ya uhusiano wangu na hii serikali dhalimu ya UDA. Ndio maana mumeona wamenifurusha kama katibu wenu mkuu. Lakini tulikuwa Taita Taveta, vijana wa Taita wakasema wachana na vitu ya SG, tunataka kukupatia ingine inaitwa HE. Mnaniona vizuri? Hiyo HE si inatoshana tu na mimi. Nataka niwaombe ya kwamba tunapotoa uamuzi wa kusonga mbele, watu wote ambao mlikuwa mnaamini kwa sera za baba Raila Amolo Odinga, watu wote ambao mnaamini katika demokrasia na haki na utawala wa sheria, mtembee na sisi. Mutatembea na sisi? Mutatembea na sisi? Vile mnaona huyu Sifuna kujenga stadium itanishinda, kujenga barabara itanishinda, lakini ahadi ambaye natoa, hakuna siku nitatuma polisi wangu wachukue vijana wenu hapa Homa Bay wawafanyie madhara ambaye walifanyia Albert Ojwang. Asanteni sana na Mungu awabariki. Narudisha kwa Babu Owino. Asante sana mheshimiwa. Mimi nitawapatia maneno venye mnataka.
Wacha kwanza nipatie mtu mwingine muhimu zaidi kwa maisha yangu mimi mwenyewe na maisha ya wananchi wa Kenya. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu Orengo. Niliposhikwa, Orengo ndiye alikuwa. Baba alipokuwa na shida kotini, nani alikuwa? Babu alipokuwa na shida, nani alikuwa? ODM ilipokuwa na shida, nani alikuwa? Orengo ni mzuri, sio mzuri? Alafu kila siku wanapiga Orengo. Huyu Orengo mimi umuita ni comrade, the walking constitution. Huyu Orengo pia anatosha atoshi. Huyu Orengo ako na akili pia ya kuendeleza hii nchi mbele, si ni ukweli? Na huyu Orengo ashikane na Sifuna, nchi itaenda mbele ama itaenda? Watu watafute Kalonzo, nchi itaenda mbele haitaenda? Kila siku tunaambiwa tu ati kuna watu wenye wako wabaya. Ati huyo Orengo akiongea na Matiang'i ni mtu mbaya, akiongea na Kalonzo ni mtu mbaya. Kalonzo si aliwasaidia for 3 terms? Kalonzo na Ruto nani alisaidia Wajaluo sana? Na nani alisaidia Wasuba sana? Siende alishikilia baba mara 3. Kalonzo tosha atoshi. Nataka nichukue hii nafasi, huyo Orengo ndiye ataleta hawa viongozi wote pamoja na wakae pamoja kwa meza na watuambie mwelekeo. Karibu sana Senior Council. Harambee!